Ukivoya bei utapata uzima. Ukivoya bei utapata uzima. Ukipiga magoti na ukivoya mlungu utapata uzima. Poleni sana Rabai, ameondoka mvyele. Kufika kuitwa bai, elimu kwake itele. Leo tunampa bai, majonzi hayaishile. Buriani bai, daima utakumbukwa. Umekatika uhai wa mama huyu wa kale. Wengi uliowanufai, wote tunawapa pole. Duniani hatukai, maisha yana kilele. Buriani Bai Poda, daima utakumbukwa. Kamata haye kila kizake ni wale. Biwi la majonzi limetanda Rabai, nyumbani kwa mama mkongwe aliyekuwa kipenzi cha wengi kufuatia kifo cha mama huyo mlezi wa wana, aliyefariki hospitalini Pandi ya Mombasa tarehe 19 Juni mwaka 2022 baada ya kugua kwa muda mfupi. Mwenda zake Bai Charlotte Poda Mwatama amekuwa kielelezo cha elimu ya kimsingi katika mwambao wa pwani. Baada ya kuanzisha shule ya chekechea ya Bengo, Rabai, mnamo miaka ya 50. Na hivyo sio rahisi kuvipata vizazi halisia vya wapokezi hao wa Ukristo, kwa kuwa historia yao iko vinywani mwa wakongwe kama mama huyu mwanzilishi wa shule maarufu ya chekechea ya Bengo, Mama Bai Poda. Jamaa, ndugu na marafiki wanayakumbuka mengi ambayo mama huyu ameifanyia jamii, wala sio tu kwa washiriki wa familia yake. Wakaona lazima wamkumbuke yeye mtu aliza kinyongo. Kwa nini? Kwa sababu ameleta kitu ambacho walikifurahiki. Alileta ni? Hiyo elimu. Imekuwa kama ndoto kufiwa na mama mkuu. Ila kifo ni mkato, kina mvuto mkuu. Kimeenda na vuguto, kimetoa jungu kuu. Buriani Bai Poda, daima utakumbukwa. Kwa za kiondo ni hivye mzizeno nyingi, ni tisezi kusema urongo. Alikuwa ni wa zamani, lakini elimu ilipoanza sasa, ikawa hao wenyewe watu hapa, wakaona lazima wamkumbuke yeye mtu za kiondo. Bai Charlotte Poda alizaliwa tarehe 24 Aprili mwaka 1924 huko Kisumu, akiwa mtoto wa pili wa kike wa mzee Andrew Kombe na Bi Alice Yaya. Kilichokuwa kikubwa kwetu enzi hizo ni kanisa. Tuenda kanisani, tuenda Sunday school. Kama kuna kina mama ambao wamekuwa wazee zaidi, mwenda wapelekea maji, mwenda wapelekea kuni. Na sadaka zetu zilikuwa sana haizidi peni moja. Wafunga kwenye kitambara hivi, lakini lazima utole, na wazazi walikuwa lazima wakupe. Bidadake Mary Geoffrey Mwamburi, Rose Kombe, Jane Maneno, Charles Bobby, William Kea, Norman Kanyomwa, William Juna na Isabella Kanazi. Alisoma shule Buxton Mombasa, na pia akasomea masuala ya maendeleo ya kijamii akiwa Maseno, alikosomea pia ukufunzi wa chekechea. Alianzisha muungano wa kina mama wa Rabai ambao ulikuwa na malengo ya kuwasomesha watoto. Alianzisha shule maarufu ya chekechea nyumbani kwake tu Vuga Rabai mnamo mwaka 1958,
na kuihamisha mwaka 1960 hadi Bengo baada ya kupewa ardhi ya kujenga shule hiyo na Lands Bengo, ambako ilikuja kujulikana kama Bengo Nursery School. Alishirikiana sana na marehemu Bai Maria Stanley Saburi kukuza vipaji vya watoto wengi sana na kuwasomesha wengi wengine huko Rabai, watoto waliotoka kila pembe ya Kenya. Wabunge, mawaziri, watu wengi maarufu walipitia mikononi mwake. Alikuwa mwanachama wa kanisa la Kianglikana na aliolewa na Julius Chiringa Mwatama katika kanisa la kihistoria la St. Paul Rabai na kujaliwa watoto saba: James Zuya Mwatama, Sami Lyod Mukoba, Clement Kavutsu Mwatuma, Andrew Kombe Mwatuma, Modi Kuva, Adam Luambi Maluki, Dr. John Jao Majimbo na Alice Yaya. Alikuwa mevya wa Rose Nyamvula Mwatama, Janet Kibibi Mukoba, Mary Ananinyi Mwatama, Sylvia Mwatama na Irene Muhache Jao. Ni nyanyake Irene Nachiro Ombayo, Claridge Mtwana Mwatama, Janet Mjeni Njue, Patrick Murenje, Risley Kavu, Jafet Mtwana Mwatama, Charlotte Poda Njuguna, Netta Chizi, Julius Chiringa Mukoba, Irene Chiro Mukoba, Modi Kuva, Joshua Shauri, Joel Chiringa, Gertrude Kwekwe, Julius Chiringa Komba, Jafet Mtwana Kombe, Elingala, Victor Chiringa Ngao na Emmanuel Chaurembo. Imama mkuu wa Eli Ombayo, Sami Munyi, Njue Ela, Nyamvula, James Zuya Mtwana, James Zuya Murenje, Jelani Zuya, Kavu Liode, Mukoba, Mtwana, Leroy Mtwana, Kavutsu, Zuri Mtwana, Miranda, Njuguna, Tini Njuguna, Tesia, Kibibi Njuguna, Jacob na Jaden Shauri Mwatama. Poleni sana Rabai, ameondoka mvyele. Kufika kuitwa Bai, elimu kwake itele. Leo tunampa Bai, majonzi hayaishile. Buriani Bai, daima utakumbukwa. Umekatika uhai wa mama huyu wa kale. Mengi alowanufai, wote tunawapa pole. Duniani hatukai, maisha yana kilele. Buriani Bai Poda, daima utakumbukwa. Uzimano mayo kwa Mlungu. Haiba nae. Aya, every day sana ndio nisema. Unaheza mzima no mayo kwa Mlungu. Unaheza mzima no mayo kwa Mlungu. Ukivoya be unapata uzima. Ukivoya be utapata uzima. Ukipiga magoti na ukivoya Mlungu unapata uzima.